Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi maalum. Kwa miongo kadhaa sasa, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kutoa kipaumbele katika kuendeleza sekta ya kilimo kuanzia ngazi ya uzalishaji, viwanda na masoko. Hii inatokana na ukweli kwamba takriban 70% ya Watanzania wanajishughulisha na kilimo. Katika kuendeleza mkakati huo, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan imeendelea kufanyia kazi changamoto zilizopo kwenye mazao ya kilimo hatua kwa hatua, ikiwemo kukutana na wadau wa sekta ya kilimo. Pamoja na kuweka jitihada mbalimbali katika kushughulikia sekta ya kilimo, bado zipo bidhaa ambazo kama nchi imekuwa haijitoshelezi, ikiwemo mafuta ya kula. Kutokana na umuhimu wa mafuta ya kula, serikali imeweka mikakati ya kuongeza uzalishaji wa mazao ya mafuta yakiwemo chikichi, alizeti, pamba, karanga na ufuta, ili kujitosheleza na kuondokana na uagizaji wa mafuta ya kula nje ya nchi. Juni 13, 2021, mkoani Singida, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikutana na wadau wa zao la alizeti, lengo likiwa ni kuweka mikakati ya pamoja katika kuhakikisha nchi inaongeza uzalishaji wa zao la alizeti na hatimaye kusaidia kuzalisha kiasi toshelezi cha mafuta ya kula na kuondokana na uagizaji wa mafuta kutoka nje. Hapa Waziri Mkuu anaeleza uhaba wa mafuta ya kula ulipo. Leo hii nchini tulazimika kuagiza mafuta wastani wa tani 360,000 kutoka nje. Na wala sio 360,000 tu, wakati mwingine mpaka 300,000 mpaka 400,000, ili kutosheleza mahitaji ya hapa ndani, ili kufidia upungufu ambao upo kwenye eneo hili. Na tunagharimia fedha nyingi zaidi ya bilioni 474 zinatumika kila mwaka kuagiza mafuta, pengo ya lile pengo la mafuta. Hizi fedha ni nyingi sana. Kama ingekuwa tunaweza kuzalisha hapa ndani, singeona sababu ya kuagiza fedha kutoka nje, na tungeokoa hizi fedha, tungezipeleka kwenye ujenzi wa shule, tungejenga kwenye vituo vya afya, tungejenga kwenye barabara zetu na kutumia matumizi mengine. Kwa hiyo fedha hizi ambazo zinaonekana kuwa ni nyingi zingeweza kutosha kwa mambo mengine hapa nchini, sasa tumedhamiria kuziokoa kwa kupanua kilimo cha alizeti. Viongozi wa serikali ni sehemu muhimu ya utekelezaji wa mkakati huu wa kuongeza uzalishaji wa alizeti nchini. Hapa Waziri Mkuu anatoa maagizo kwa wakuu wa mikoa. Viongozi wenzangu wa serikali, hatukuja hapa kupoteza muda. Tumekuja hapa kujadili kitaifa, kuweka mkakati wa kitaifa wa namna kuboresha zao la alizeti. Mikoa yote 19 ambayo leo inashirikiana na sisi kwenye kampeni hii ya kuhamasisha kilimo cha alizeti, nataka tuhakikishie, pangeni mipango ya kwenda kulima alizeti. Serikali iko pamoja na nyie. Viongozi wote wa serikali, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, maafisa kilimo wilaya, maafisa ugani kata mpaka vijiji, kila mmoja ambaye anakaa kwenye mkoa unaolima alizeti, ambaye anakaa kwenye mkoa wenye ardhi inayofaa kwa alizeti na ina Watanzania wanahitaji kulima alizeti, lazima msimamie kuanza kampeni ya kuwaelimisha uzuri na faida ya kilimo cha alizeti. Mikutano yote ya viongozi wa serikali inayopeleka vijijini kuzungumza na wananchi, kama mnakwenda vijijini kusikiliza kero za wananchi, sikiliza kero. Kwenye majibu yako, malizia na kampeni ya kuhamasisha kilimo cha alizeti. Na unapopiga kampeni, wape mahesabu rahisi ya namna unaweza kunufaika kwenye zao hili la alizeti. Huu ndio taratibu ambao tunaenda kuanza nao sasa. Kwa hiyo mimi nataka niwahamasishe tena na tena Watanzania wakulima, na wote ambao wanataka kulima zao hili. Zao hili lina faida kubwa. Twende tukalilime. Twende tukalilime. Ekari moja ambayo unapanda mbegu za kilo mbili zenye thamani ya shilingi 70,000. Lakini shamba hilo linatoa magunia 15 kwa kiwango cha chini, na kila gunia lina uzito wa kilo 65. Na sisi tunapokamua, kila gunia moja linatoa mafuta pia
yasiyozidi lita 18, na kila lita kwa sasa inauzwa shilingi 5000. Tunajua mengine yanauzwa bei juu, mengine bei ya chini, lakini shilingi 5000 ni bei ya kawaida. Kwa maana hiyo, gharama ile unaoitumia wewe kuandaa shamba mpaka kupanda, unasubiri kuvuna kwa shilingi 210,000. Hata kama utavuna ukaomba msaada, ukaenda mpaka shilingi 250,000, hata kama ingekuwa 300,000, bado unapata faida kubwa, kwa sababu mapato utakayoyapata baada ya kupitisha kwenye process na kupata mafuta ni kwamba hiyo ekari moja yenye magunia 15, ya kila gunia kupata lita 18 na kila lita shilingi 5000, ukiuza unapata ₺1,350,000. Sasa mimi nimechukua viwango vya chini, nimechukua tena makadirio haya kwa bei ya mbegu, bei ya juu ya mbegu ambazo tunazinunua kutoka nje, lakini bado ndani huku tuna mbegu zilizotafitiwa na taasisi yetu ya ASA ambayo inauzwa shilingi 8000 kwa kilo 2. Kwa hiyo utakuta faida inavyozidi kuwa kubwa kutokana na pato la shilingi ₺1,000,000 na 350,000. Ukitoa 300,000, hasema unatoa 350,000, bado una shilingi ₺1,000,000 kama faida. Na mwenzangu aliyokuja hapa kutoa mchanganuo, yule mkulima kutoka Urambo, yeye alisema anapata faida ya shilingi 800,000, 800,000. Kwa hiyo utakuta sasa unacheza na faida tu. Ukipata 800,000 ni faida, ukipata ₺1,000,000 ni faida, ukilima zaidi kwa utaalamu zaidi, ukapata mbegu zaidi, ukapunguza gharama nyingine, bado ni faida kubwa. Waziri Mkuu pia aligusia umuhimu wa kufanya tafiti ili kuleta tija katika zao hili. Taasisi za utafiti, ASA, TARI, endeleeni na kazi ya utafiti wa mbegu za alizeti. Lakini pia fanya utafiti ya hali ya udongo, kujua magonjwa, lakini aina ya udongo wenyewe unaofaa kwa mbegu gani. Hiyo ni kazi yenu. Mimi sina mashaka na nyie. Mmefanya kazi mzuri sana katika nchi hii. Nimeshasema mara kadhaa, kati ya taasisi ambazo nilikuwa naamini baadaye ilikuwa ni watafiti. Paki hii mpaka miaka 3. Mbona mbali? Nilikuwa nataka vitu vya haraka haraka. Sasa anambia haraka haraka hatuwezi. Tulianza kubishana kwenye chikichi. Lakini karudi huko nasema hawa bwana, hawa wataalamu wetu hawa bwana, nimerudi. Lakini baada ya miaka 3 tumezalisha mbegu nyingi kweli za utafiti za ndani. Sasa nataka pia kwenye alizeti nako tuendelee na utafiti, tupate mbegu bora kabisa. Lakini tuende sambamba na utafiti upimaji wa ardhi, ili wakulima sasa wasifanye makosa ya kupanda mbegu, kila mbegu tu anaweka mahali popote. Naamini hili lisimamiwe. Mkuu wa wilaya, usikubali wananchi wako wapande mbegu bila wewe kupata taarifa kama mbegu hiyo inafaa kwa ardhi ulionayo. Naamini mkianzia huko kuwa strict, tutapata matokeo mazuri. Na taasisi ziko open sasa kusimamia zao hili. Eleza hapa udongo unataka mbegu hii, ili tuagize aina hiyo ya mbegu. Wizara wanaleta mbegu, wasio wakaleta mbegu tu. Lazima upate mbegu inayofaa kwenye eneo lako. Maafisa ugani na maafisa kilimo ndio hasa injini nyingine katika sekta ya kilimo. Waziri Mkuu anabaini changamoto na kutoa maelekezo ya wizara pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI katika kuwasimamia ili watekeleze majukumu yao. Maafisa wa kilimo wote kwenye halmashauri, kwanza tuliwaondoa ndani ya halmashauri. Mlikuwa mmejaa kwenye halmashauri. Halmashauri kienda ofisi ya kilimo wamejaa, hawana kazi. Afisa kilimo sio desk officer. Afisa kilimo ni field officer. Unatakiwa kuwa shambani. Uwe unalima kwenye shamba lako kama shamba darasa, au utakuwa unamsaidia mkulima namna bora ya kupanda zao hilo lililoko kwenye eneo lako. Kwa tuliwahamisha maafisa kilimo wote kutoka ofisini. Na pale tulisema wabaki watu wawili tu kwa ajili ya administration. Afisa kilimo mwenyewe na afisa bustani, mtu wa horticulture. Hao ndio watabaki. Lakini wengine wote wapeleke kwenye kata na vijiji, kwenda kukaa na wananchi, kwenda kuwasikiliza changamoto za wananchi, lakini kuwasaidia namna ya kulilima kitaalamu zao linalolimwa kwenye eneo hilo. Kwa hiyo, kwa agizo hili la maafisa kilimo na maafisa ugani wote, wahakikishe kuwa wanakwenda kushirikiana na wananchi kwa ajili ya kampeni na kwa hamasa ya kulima kilimo hiki, na wote washiriki katika kilimo.
Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo kufuatia ushauri wa mdau wetu kwamba hawa nao wapimwe kwa wao wenyewe kufanya kazi. Huo ndio mkakati. Nataka niagize TAMISEMI pamoja na Wizara ya Kilimo, wakuu wa mikoa wasimamizi na wakuu wa wilaya. Afisa ugani ambaye hawezi kusimamia kilimo, hanawezi kuonyesha angalau shamba lake nusu eka, ekari moja, huyo hafai kuwa afisa kilimo. Lazima aonyeshe mfano wa namna unavyoweza kulilima zao hilo kwenye eneo lako. Inawezekana kwenye eneo lako ardhi ulionayo haifai kwa alizeti. Unalima zao jingine, mahindi. Lazima uwe na shamba la mahindi, waonyeshe kuwa mahindi yanalimwa kwa utaratibu huu. Ndio maana shamba darasa. Shamba darasa lazima litakuwa linamilikiwa na afisa kilimo ili watu wengine waje hapa kuja kujifunza. Hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo maafisa kilimo wasimamiwe kwenye halmamlaka za serikali za mitaa. Na wasimamizi wakuu ni waheshimiwa wakuu wa wilaya. Mko hapa. Nyie ndio wasimamizi wa shughuli zote za serikali ikiwemo maelekezo ya serikali. Kwa wale wasaidizi wetu, nenda muhakikishe mnajipanga vizuri na muone kabisa kwamba kila afisa kilimo kila siku anashiriki kilimo kwa kwenda kuwasaidia wakulima kule chini. Hii ndio ilipelekea wananchi kuacha kulima kwa sababu hakuna uangalizi. Nimeeleza mwanzo. Mkulima analima halafu haoni kama anasikilizwa, ndani hafuatiliwi wala saidiwi, akaamua kuacha kila mmoja akawa analima anavyotaka yeye. Mwisho alizeti nyingine ndio fupi, nyingine ya kati, nyingine ndefu kama ile ambayo ilikuwa na mzidi muonyeshaji kwenye maonyesho pale. Yeye mfupi, alizeti iko juu, anashangaa hii vipi? Hayo ni kwa sababu elimu ilikuwa iwafikie wakulima. Sasa tumeamua. Narudia tena, sasa tumeamua. Wizara isimamie na viongozi msimamie. Naye waziri wa kilimo Profesa Adolf Mkenda pamoja na naibu waziri wake wakaelekeza mikakati ya kuongeza tija katika zao hili. Hapa tuko mikoa mitatu na wadau kutoka nchi nzima. Kwa kwenye uongozi tuko mkoa wa Singida, Dodoma na Simiyu. Lakini wadau wanatoka nchi nzima. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sababu ya kuanza na mikoa hii kwenye kikao hiki cha kwako leo ni kwa sababu kwanza umeshaagiza wakati wa kuwa mikoa wote pamoja na makatibu tawala watakapokuwa na semina elekezi itengwe siku moja ya kuzungumza mkakati wa kuongeza uzalishaji wa alizeti Tanzania nzima. Kwa sababu kampeni yako hii Mheshimiwa Waziri Mkuu ni ya nchi nzima, sio ya mikoa mitatu tu. Hii mikoa mitatu ni ile ambayo Wizara ya Kilimo imeamua kuichagua kwa ajili ya kutoa huduma bora za ugani kwa namna ambayo hatujaitoa kwa muda mrefu. Tunaongeza huduma ya ugani nchi nzima. Tumeongeza bajeti ya huduma ya ugani kutoka shilingi milioni 603 kwenda shilingi bilioni 11.5. Na hili tumeongeza bila kuongeza fedha zinazokuja kwenye Wizara ya Kilimo. Fedha hizi zitaenda nchi nzima, lakini tumetenga fungu kubwa kwa ajili ya mikoa mitatu hii ili kuonyesha tukitaka kufanya huduma za ugani tuzifanye vipi. Tulichagua mkoa wa Dodoma na Singida na Simiyu pamoja na mambo mengine kwa sababu humu namo kuna mazao kwa ajili ya mafuta. Alizeti Dodoma na Singida, karanga ipo Dodoma, pamba iko Simiyu, alizeti iko Simiyu. Kwa hiyo naomba tusichanganye. Mikoa mitatu tuko hapa kwa ajili ya uwakilishi tu. Kampeni ya Waziri Mkuu ni ya nchi nzima ya mikoa yote. Na mikakati itakayowekwa hapa ni ya nchi nzima na ni ya mikoa yote. Nguvu ya pekee kwa ajili ya shughuli za ugani kwa kuanzia itakuwa ni kwa ajili ya Singida, Dodoma na Simiyu, ambapo tutahakisha mabwana shamba wote tunawahakisha wana mashamba, mashamba darasa yapo, wana pikipiki, wana soil kit analysis hiyo aliyosema mheshimiwa mbunge, kuhakikisha kwamba tunapima ardhi na kuhakikisha kwamba tunajua tutumie mbolea gani na kadhalika na kadhalika. Tuko tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhakikisha tunaongeza uzalishaji wa mafuta ya kutosha hata kama tunayauza nje, kwa sababu hatimaye tutaanza kuyatumia na sisi. Kwa wazalishaji walioko hapa tutawahimiza soko la Afrika Mashariki, soko la SADC, kama sikosei ni Pixas waliniambia wanauza mpaka South Africa mafuta, wauze hata ng'ambo.
kuna mmoja alikuwa anauza mpaka Skenavia. Kwa hiyo tunapofanya mkakati huu, tunachotaka ni kuzalisha mafuta ya kutosha. Hata kama hatuyatumii sisi, wacha yauzwe nje, tutaendelea kutumia mafuta tunayopata, lakini dynamics zitakwenda. Tutafika mahali ambapo sisi tutakuwa tunatumia mafuta sisi wenyewe. Na naamini chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu, na usimamizi wako Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutaendelea kulinda viwanda vya ndani mpaka tuweze kujitosheleza kwa mafuta. Ili kuzalisha tani 400,050 ambazo viwanda vinahitaji za mafuta, tunahitaji jumla ya ya alizeti ambazo zitaingia kwenda kuchakatwa kiwandani metric tons 1,600,000. Yani hizi ni mbegu, wataalamu walisema tusitumie neno mbegu. Mbegu ni ile inayoenda kupandwa. Kwa hiyo alizeti inatakiwa tani 1,600,000, ukiacha tani 600,000 ambayo tunazalisha sasa. Kwa hiyo tunahitaji tani 1,600,000 ya ziada. Tija kwa ekari ni kati ya kilo 400 mpaka 800 kwa sasa, ambayo ni sawa na tani 1 hadi tani 1.2 kwa hekta. Eneo linalohitajika kuzalisha ni tani 1,600,000 za alizeti, tunahitaji hekta 1,600,000. Sasa ni kiasi gani cha mbegu bora zinazohitajika? Ili kukidhi uzalishaji wa tani 1,600,000 za alizeti, jumla ya tani 12,875 za mbegu bora zinahitajika, ambapo wakulima wote kama watatumia kwa 100%. Kwa kuwa kiwango cha matumizi ya mbegu bora za alizeti nchini ni wastani wa 43%, kati ya wakulima 100 ni wakulima 43 tu ndio wanaotumia mbegu bora. Hii inafanya mahitaji halisi ya mbegu bora kuwa tani 5,528. Hivyo 57% ya sawa na tani 7,000 zinatokana na mfumo usiokuwa rasmi. Yani kama tukiingiza kwa ratio hii ya 43, na hii tani 12,000 ndio potential demand tunayoitazama, kwamba hiyo ndio potential demand, lakini actual demand ni chini ya hiyo. Kwa hiyo sisi mpango wetu wa awali tulifanya tathmini ya kuangalia uzalishaji wa sekta ya umma na sekta binafsi kama inavyoonekana ya mbegu za alizeti, kwa maana ya mbegu bora, hybrid seed na OPV. Kwa sasa ndani ya nchi, sekta ya umma na sekta binafsi kwa ujumla wake inazalisha tani 866 tu ndizo ambazo zinapatikana. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ulivyosema vizuri, kwamba kama wizara kwenye swala la uzalishaji wa mbegu bora na mbegu ya OPV, kwa fedha walizotupitishia waheshimiwa wabunge, kwamba uzalishaji kwa mwaka ujao tutazalisha kutoka tani 344 ambayo inazalishwa sasa na ASA, tutafika wastani wa tani 2000 mpaka 2500 katika kipindi cha mwaka mmoja. Kwa hiyo ndani ya miaka mitatu tunaamini kwamba mahitaji ya mbegu ya alizeti katika nchi tutakuwa tumeweza kujitosheleza. Hayo ndio malengo tuliyojiwekea kama wizara. Naye mwenyeji wa mkutano huu, mkuu wa mkoa wa Singida, akatoa maombi kwa wasimamizi wa sekta hii ya kilimo katika kuelekea kuongeza uzalishaji wa zao hilo. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunazo ekari 420 ambazo ni za chama cha ushirika cha mkoa Sifaku, ambao pia kwa kauli hii manake zinaenda kulimwa alizeti. Tunazo ekari 650 ambazo tunategemea wenzetu wa magereza. Tunayo magereza manne, Ushora, Kiomboi, Matatu na kambi ya gereza hii, watakwenda kulima alizeti, na hasa kizingatia baada ya tamko hilo la Mheshimiwa Waziri. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, hizi ekari 660,000 zina uwezo wa kuzalisha tani 650,000 za alizeti kama utaweka kwa kiwango cha chini magunia 15 kwa kila eka yenye ujazo wa kilo 65 kwa kila gunia, utapata tani 600,000
laki sita na hamsini ambazo ukizichakata mheshimiwa waziri mkuu kupata mafuta yake unapata tani 270,000. Hizo ndio lita 270,000. Manake kwa leo hii katika kile kiwango ambacho tunaagiza nje tayari tungeweza kutumia kilimo cha Singida kutoagiza nje, maana tunaweza kuchangia 90%. Lakini kama tunaangalia mchango wetu kitaifa kwa tani hizi mheshimiwa waziri mkuu, tuna uwezo wa kuchangia ukiingiza hizi tunakwenda kwenye 60%. Na ukizingatia nimehesabia kwa ekari magunia 15, lakini kienda kwenye 20 kwa sababu tutakuwa na mbegu nzuri, kwa hiyo tunaweza kwenda zaidi ya 60%. Hii ndio sababu yangu kubwa ambayo naomba kukushawishi wewe mheshimiwa waziri mkuu, waziri wa kilimo na timu yako yote, muone sababu ya hizo tani 1,300 kuzileta hapa Singida. Je, ni yapi maoni ya wadau wa zao hili? Mimi naomba niongelee upande wa serikali. Sisi wakulima upande wa serikali tunahitaji elimu, tujengewe uweledi. Wanaopata kwa urahisi majukwaa ya kuzungumza na wakulima ni wenzetu wanasiasa. Wenzetu wanasiasa, naomba nishauri kwenye msafara yao watembee na wataalamu wa kilimo. Wataalamu wa kilimo waongelee kwa upande wa hasa kalenda za kilimo. Mimi naomba elimu kwa mkulima iambatane na kalenda ya mazao anayoyalima. Hiyo ndio iwe kalenda ya mkulima. Sisi naomba kusema kwamba benki TADB zishuke mpaka kule chini kwa wakulima wadogo, kwa sababu ofisi zao kama ziko Dodoma, yule mkulima wa chini hawezi akaenda, hata kama ana hamu ya kupata mkopo uweze kumsaidia katika kilimo. Tukiwa nazo ofisi kwenye maeneo yetu zitatusaidia. Mimi naomba tu kwamba kwa mkakati huu ambao serikali imekuja nayo sasa, basi maafisa ugani wasibakie ofisini, sasa wawe mashambani, kwa sababu inawezekana kwamba unafanya shughuli za kilimo hakuna mtu wa kukusaidia mpaka labda ukamtafute bwana shamba. Kwa hiyo tunaomba bwana shamba tushirikiane katika shughuli hii. Mina, na imani kwamba tuna uwezo mkubwa wa kuzalisha zao la alizeti. Kule Babati alizeti tunazalisha, lakini ilifika mahali wakulima walikata tamaa kwa ajili ya uzalishaji wa alizeti. Kwa hiyo mabwana shamba wakija watasaidia, kwa sababu kuna tabia ambayo iliyoonekana kwamba watu wanachanganya alizeti na mahindi. Mtu anapanda alizeti alafu anapitisha mistari kwenye alizeti kule. Sasa uzalishaji unakuwa mdogo, baadaye inafika mahali watu wanakata tamaa. Kumbe ni kwamba hawajaelekezwa. Sisi kule tunauzia pitisa zetu. Tumejifunza sana, sio watu ambao tumeshiki sana kilimo, lakini tunajua kwa sababu tuna vitendo nadharia kule mashambani kule. Kwenye heka yangu moja nikipanda miche ambazo za sesa, kuna miche 22,000 ya alizeti. Nikipanda miche 22,000 kwa heka, basi tunafanya miche 2,000 kama vile zimekufa, tunapata miche 20,000. Miche 20,000 tunafanya kila miche 20 napata kilo moja. Manake miche 22,000 takuwa na kilo 1,000. Afu hii kilo 1,000 naenda kumuuzia mimi Pixaz. Kilo moja ni shilingi 850. Manake kwa heka yangu moja ninakuwa na shilingi 800,500. 800,500 nikitoa kwa heka, nikitoa gharama za uendeshaji 200,500, nabaki na 600,000. Nina heka zangu 10, basi na 6,000,000 kwa miezi mitatu. Nimefaidika. Mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapa tumefikia mwisho wa makala yetu hii maalum. Hadi wakati mwingine, asanteni na kwaherini.